Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Tukilivalia njuga swala hili la matumizi ya dawa za kulevya vile vile miadarati, ningependa kupata hisia na maoni za baadhi ya wakazi kutoka mji huu, watueleze kulingana na wao suluhu ya matumizi ya dawa za kulevya ni gani. Karibu ndani ya TV 47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze kulingana na wewe suluhu ni gani ya matumizi ya dawa za kulevya. Suluhisho sio gumu sana, sababu hawa kubwa wao wanapigana hii shida ya dawa za kulevya, wao ndio wanahongwa. Sababu unaona kama hii kitu inaitwa kupakupe, huwezi kuwashika hapa ije na pale kwa simo huendi. Kwa hivyo tangulie pale kwa simo pale zinatoka, diposa hiyo shida ikwishe. Kwa hivyo hongo ndio shida. Tuseme kama hii unaita methano, huu inatoka hapa Kenya, wanasema asiuze hapa. Ikizafa enda pale kama Sudan hivi nchi za nje, alafu inapita njia za nje zinaingia hapa Kenya, inauzwa, inaua vijana. Kwa hivyo wakubwa ndio wako na shida. Naam, shukran sana. Na wewe bwana, ninaelewa kuwa wewe ni kiongozi wa vijana katika Mlima Kenya. Katika hii harakati zako za kutangamana na vijana, je, umebaini kuwa chanzo cha matumizi ya madawa za kulevya ni gani? Kwanza niseme kuwa chanzo cha matumizi, mimi naitwa Dennis Ndereva, kiongozi wa vijana hapa Mlima Kenya. Niseme that the problem is not drugs. The problem is that we should find a substitute to these drugs. Vijana hawa wananunua hizi madawa, wananunua pesa. Kwa hivyo ni kusema wako na hiyo pesa wakati huo. So serikali inafaa itulete a good environment ya kufanya biashara. Lakini utapata hawa vijana wako depressed, wako na stress kwa kuwa hawana kazi, na wakikosa kazi wana add up ile pesa kidogo wako nayo, hawana matumaini ya kutengeneza. Kwa kuwa hii nchi hatuna a good environment yenye unaweza hata invest, yenye hata unaweza tengeneza biashara. So the government should bring to us policies to favor these youths, and at least to waiver them from these deep taxes, and at least mimi nafikiria wakileta hizi substitute kutakuwa na suluhisho za madawa za kulevya. Na je, hili tatizo la wagemaji wa pombe haramu, unaona ni nini hasa inachangia wagemaji hawa kutengeneza pombe ambayo ni sumu? Right, kwanza serikali inawajua. Kwa kuwa hii Kenya, sisi ni watu milioni 54 lafri. Hakuna mtu serikali yeyeweza kutoa mahari yako. Na nimesikia viongozi wakisema Bwana Raban kuwa kuna cartels wa hii sekta ya drugs ama ya hii sekta ya pombe. Hao cartels, huwezi ita mtu cartel kama hujui ye. Lakini shida iko tu ni hawa majamaa ni marafiki, wanajuana, wanaweza kufavor. Huwezi niambie kitu itatoka hapa Laikipia ifike Murang'a na ati serikali haijui. Hapa kuna chief, sub-chief, kuna watu wa nyumba kumi. So the government has this information. Inafaa iende kwa hawa manufacturers na iwamalize. Na hapa hakuna story ati za sijui za kuagiu. Hapa niende imalize, ishike hawa watu na ifunge maisha. Na je, unaona hii harakati ya serikali kuweza kufunga maduka ya kuuza pombe, hilo litasuluhisha jambo hili? Hapana. Kufunga duka haiwezi kusuluhisha, kwa kuwa mtu wa duka sio yeye manufacturer. Yeye ana receive from the manufacturer. Hiyo ni kusema huyo unamnyima tu biashara, na bado ujue kuna pombe harari ambazo zinauzwa. Sasa niliona mpaka kule Kirinyaga wamefunga karibu baa zote. So actually hiyo kitu ya Kirinyaga ni kuongeza corruption. Juu sasa kufunguliwa itabidi sasa utumie the other way around. So ningeomba serikali sana ikuwe na utu ndani yake, na hawa juu ni watu na wanajua hawa watu wanaofanya hivi, basi iweze kuingilia na kusuluhisha. Shukrani sana. Asante. Okay, naam, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndio maoni ya wakazi kutoka maeneo haya ya Laikipia, wakisema kuwa serikali inastahili iweze kuweka mikakati ya kuweza kuchunguza wale wanaotengeneza pombe hizi na kuweza kuhakikisha kuwa pombe inayotengenezwa ni pombe halali. Kutoka kwangu mie Laba ni Mwinda, nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako studio. Thank you, Laban Muhinda, giving us an update on that discussion from Nyahururu town, that's in Laikipia County. And from there, we still have to-